So tumerudi kutoka Dar. We are back from Dar. Kitu cha kwanza ninachofanya leo, hope umeshajua kutoka video ya jana. I think jana ndio kuna haul, nimefanya haul ya vitu ambavyo nilinunua. Kama mnajua, kama uko kwenye hii channel unajua kwamba ninataka nifanye pantry organization ya hiyo sehemu yangu jikoni. Hii hapa. This pattern to change vitu vinavyokaa hapa. So kuna vitu ambavyo ninanunua, kuna vitu ambavyo sasa nilivinunua nikiwa Dar na haul. Hope umeiona. Kama hujaiona nitaweka link hapa juu, unaweza kwenda kuangalia. So leo nataka niende sokoni kwa sababu my fridge is empty. Fridge ina kitu, yani sana sana ni hapa. Kwenye nyanya, hoho, hamna. Vitunguu pia hamna. Na hata sijaandika list, lakini najua vitu ambavyo hamna. Nyanya, hoho sana sana. Vitunguu, unga wa sembe. And my family is coming, wanakuja kesho. Unga wa sembe, nitachukua viazi kidogo. Hivyo, those are the things ambazo nitaenda kununua sokoni. So yeah. Umeme umeshakatika. Umekatika kweli? No, haujakatika. Hujakatika, ni hapa tu nilivyosafiri. Hii switch hapa niliizima. Kwa hiyo naiangalia sana, kumbe umeme hujakatika, okay? Kwa naona. So, nitaenda sokoni. Sidhani kama nitaonyesheni sokoni, lakini nitajitahidi clips vidogo. Then tutarudi, tutasafisha tu fridge kidogo. Then baada ya kusafisha, nitapanga vitu, nitaonyesheni vitu nilivyonunua na nitavipanga kwa pamoja. So, tuende wote pamoja. Okay guys, nimesharudi kutoka sokoni. And kama nilivyowaambieni, nilikuwa sijaenda sokoni na list, yani na shopping list. Nilikuwa sijaandika, nilikuwa naona kwa sababu nilikuwa nimechoka. Nimetoka jana Dar. Jana nimesafiri kutoka Dar, nimeingia usiku. Data bora ni kuna umbali. Nimeingia kwenye saa 2. Na gari lilikuwa pia linasimama sana. Kwa hiyo niingia kwenye saa 2 saa 3. Kwa hiyo nimechoka sana. Kwa hiyo nimeamka kwenye saa 4. Ndio nikaamua kwamba niende, maana kesho ndugu zangu wanakuja. Kwa hiyo nikaamua niende shopping, na nibidi niende shopping kama kwa nimechoka, lakini nikasema nitaka tu niamke niende shopping. So nikawa hata na uvipo kuandika hata list. Nilikuwa nataka niandike, but nitaitengeneza muda si mrefu. Nitaiona kwenye video zinazokuja, meal timetable, kwa sababu nataka niwe na kabisa na timetable ya chakula ambacho tutakula. Sitaki kuwa naamka kama naulizwa, maana obvious mimi ndo nitakuwa mama mwenye nyumba. Kwa hiyo watakuwa wananiuliza, "Utakula nini? Tunakula nini?" Hivyo nataka niandike kile kitu ambacho kinaweza kubadilika, lakini nataka niandike. Okay, tuachane na hiyo meal timetable, mtaona kwenye video nyingine. Right now nataka nionyesheni vitu ambavyo nimefanikiwa kununua sokoni. Kama kawaida nimenunua vitunguu ambavyo nimevinunua 1000. Okay, dagaa wa Bukoba nikanunua ulikuwa robo kilo 2500, kwa sababu kilo moja ilikuwa 10000. Kwa hiyo nikachukua robo. Nazi hizi za GSM coconut hizi hapa nikachukua 2. Ni unga wa ugali, tutautafutia container. Hapa kilo 3. Hapa unga wa ugali, unga wa sembe kilo 3. Kachukua na carrot na nilichukua, hii ni 500 ambazo nilichukua 2 kwa watu wawili tofauti. Kwa hiyo mtakuja kuona na nyingine. Hizi hapa carrots zingine, more carrots. Okay, nyanya ndio hizi hapa za 3000. Saizi alafu nikamwambia pia nichanganyeni, kuna ambazo zimeiva na ambazo hazijaiva. Nyanya hizo hapo, hizi hapa ziko 3000. Ziko nyingi na amenichanganyia ambazo zimeiva na ambazo bado hazijaiva sana, zinaweza zikakaa wiki ndio zikaiva. Then nikachukua matango. Matango niliuziwa 3 kwa 1000. Haya hapa kwa 3 kwa 1000 matango. Then nikachukua hoho. Hoho nilichukua size hizi ndogo kwa sababu sipendagi ile tabia unakata nusu unabakisha. Spend. Na right now
nitakuwa sio mimi ninaye run ili jiko. Okay? So najitahidi kununua size ambayo mtu akichukua anajua kusema anatumia moja na itumia yote. Kwa hiyo nikachukua vidogo vidogo. Mimi pia sina kata na bakisha, lakini kwa watu wengine unajua watu wanasahau kama ameshabakisha. Kwa hiyo anakata tu anaacha, anasahau. Kwa hiyo nimenunua hoho hizi ndogo ndogo, nimenunua 100. Nikanunua 10 za 1000 ambazo alinipa mmoja ya nyongeza. And then nikanyanya chungu. Bamia, sima bamia mpanda bei, nitamtuma tu boda boda siku nyingine ndio kaniletee siku ambayo tunakula hivyo. Nyachungu hizi kwa 500 na nimeona kama amenipunja. And then malimao haya yalikuwa nadhani yote yalikuwa 500. Nakumbuka hivyo. And then nikawa na mwendo kasi. Dadangu anapenda pilipili. Na mimi pia napenda pilipili, lakini yeye anapenda sana sana sana. Nikachukua hizi hapa pilipili za mwendo kasi kwa shilingi 300. Kanipa alikuwa amefunga za 500, nikamwambia sitaki 500, nataka 300. Kwa sababu baada ya hapa hii Disemba yani inakatu kidogo and then tutaondoka, tutasafiri wote. Kwa hiyo sijataka kununua vitu vingi sana. Kwa hivi ndio vitu vichache ambavyo nimevinunua. Okay? Okay guys, so kama mlivyoona hivi ndio vitu vyote ambavyo nimenunua. Mboga za majani sijanunua, matunda sijanunua. Mboga za majani napendaga nikizinunua siku hiyo hiyo nianze kuziandaa, na leo nimechoka. Kwa hiyo nadhani mboga za majani nitazinunua kesho. Na kesho zitasinyaa pia. Nadhani nitanunua Jumanne mboga za majani ambazo nitakazotumia, nitanunua day after tomorrow, and then niweze kuziandaa. Make naandaga mboga zote zinakuwa meal prepped. Everything is meal prepped in this house. Is meal prepped in this house. Kwa hiyo nataka ninunue siku naonunua, labda nitamwomba dada anisaidie kuzisafisha na kukatakata, then nitakuja nitazipika na kuzipaki mboga za majani. Matunda pia nataka sana sana tikiti pamoja na I love tikiti, lakini sijui ni mimi tu ama pia wewe. Siku zikiwa kuna baridi tikiti naona kama, lakini I love tikiti, na tikiti is big and cheap. Kwa hiyo nitachukua tikiti, nadhani nitachukua na maembe pia yamerudi kwenye msimu. Nataka pia nitengeneze juice. Kwa hiyo kuna hivi vitu kama hivyo nitanunua tu siku nyingine, kwa sababu leo nilikuwa nimechoka, nataka tu hivi viungo ya kupikia viwe tayari. So nitafuta tu. Friji ilikuwa nilishasafisha off camera, sikuonyesha. Siku nyingine kwa leo nikufuta tu. Nataka nifute then nivipange hivi vitu, then tumalize video hii. Okay guys, kama mnavyoona tayari nimemaliza. Here is the fridge. Ngoja nionyesheni kwa karibu zaidi. So guys, thank you so much for watching this video. By the way, friji nilizima wakati nasafisha, nilikuwa nimeizima. So thank you so much for watching this video. Kama umefika paka hapa, kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena kesho. Bye bye.